Yeah, mimi ni AY Mzoko Mesha, sio El Capo Ambwene Yesaya. Napenda mema na kuchukia mabaya. Kwanza sikiliza nikwambie kitu kimoja. Unajua maana ya Zigo? Zigo ni msichana anayevutia. Zigo inatumika katika aina nyingi, lakini kwa upande wangu kuna angalia ni msichana anayevutia. Msichana anayevutia au upande mwingine ni msichana aliyojaa na mahagare. Unajua zile?